These people wearing baggy. Baggy has been there back in the 90s. Kile unachofanya ni the same na yeye without you knowing kwamba bwana wewe. I'll talk more about survival mode kwenye friendship. Lived in China. Been to China is very underestimated. I have lived in China. People wanna kinky. People wanna voyeur. Yeah, from rate to wanasema from rate to 1 to 10. Ule msemo wa kuwa uyaone. Is it? Yeah. Umekuathiri vipi from 1 to 10? Kwenye maisha yako. 10+1. Oh, manake 10+1. Yeah, manake ni zaidi. Zaidi, because most of his methali wahenga tonight actually zina apply kwenye real life kweli kweli. No, so, okay. Ukipata kuishi, ukapata kuona, unapata kujua. Mimi nasema 10 plus 10 minus 0. Manake yo 10 plus 10 minus 0. Heavy. Na hasa hivi mtu unakuwa. Yeah, as you grow up ndo vitu una realize. True. So welcome guys, my name is Abdul Halim. You can call me Halim. My name is Abdul Rahim, but you all can call me Mapete. So we are the hosts of this show. Welcome to our show, the Coach Podcast. Okay. Welcome guys to our first ever episode. If you are here, kama bado ndo kwanza unafika, hujawahi kusubscribe, you don't know much about us, muda wako ndo huu sasa hivi. Subscribe as much as you can. Utakuwa unapata keep up with our episode on every and you won't Friday, regret at all. Every Friday. Kabisa, you won't regret. Talk about maisha, vijana, mapenzi, life, and everything kinachotuhusu sisi. Mpaka maradhi, because personal, I'm a doctor. So we're going to talk about healthy issues as well. Expect different guests, different professional people from this podcast. Bismillah. And actually it's going to be like random people. Yeah, random. Like anyone. Hata wewe sasa hivi unaangalia hapa expect yani kuwa guest wetu. Welcome. You're all free. So welcome. Karibuni sana. Survival mode. Nilipita zangu jiani hivi nikawa namsikia kuna mshikaji anakaa anajaribu kuelezea survival mode yake ya maisha ilikuwaje, ilikuwa vipi and everything. Kwanza, what do we understand tukiambiwa survival mode kwenye maisha? Unajua, actually when you say survival mode, I was like, okay, what are we going to do? What are we doing? Sorry. Kwa sababu survival mode ina maana nyingi. Hii inaenda mpaka kisaikolojia. Unajua, survival mode, people who are on trauma, walopitia trauma, wanakuwa na ile mode ya survival mode. Either in psychological survival mode is when people do this wakiwa kwamba wamepitia matatizo au trauma kwa ajili ya kujiprevent. Kwa hiyo kama wanajikinga. Kwa hiyo ni lazima uwe umepitia kitu. Ndio maana ile survival mode yako. Yani uwe kwamba let's say mtu kakupiga panga, so unajua kwamba this panga lethal can happen, kwa hiyo unajigadi. So how you guide yourself toward it in psychological. Kwa hiyo huwezi kuactivate ile survival mode yako mpaka kuwe kuna something ambayo exactly. Lazima kuna kitu kimekutrigger. Lakini pia kijamii survival mode unaweza tukaona kwamba how people survive endapo maisha atawapiga chini. Yeah. That's also hiyo pia inaingia. Kwa hiyo ni uwanja mpana, and I hope you guys mnaoangalia kila mtu ana concept yake ya survival mode, lakini true. Sisi tutashare what we know, what we understand, what we think, and then as usual it's a coach. Anyone can come and sit and have a 1 or 2. It's a beautiful coach, as you can see the colors, it's space. Ajiachia tu, we're good. I don't know.
On my side, unajua kwenye survival mode yangu unaongelea kwenye upande wa maisha. Honestly speaking, survival mode yangu imekuja kuwa active. Ama nimekuja kurealize kwamba okay, I think I have to be in this mode sasa hivi pale nilipokuwa nakaribia kumaliza shule. Kwa sababu before then, you know, family is taking care of you and stuff, which is big shout out to my parents, to all the people ambao wamen surround kunikuza and everything. Lakini inafika stage you have to activate that survival mode. Kwa sababu huwezi wewe maisha yako ukawa unategemea tu. Ukawa unategemea kwamba okay, my parents ama my guardians ama my friends ama my family friends and stuff, kwamba wewe ndo atakuhelp wewe. And which is I agree with you right now kwamba ile survival mode lazima pakikute kitu wewe ndo unaweza kuiactivate ile. Exactly, ndo utakuwa unajikuta kwamba mimi my kind of survival mode ambayo nimeiactivate, naweza nikasema tunaweza kaita ni hustling. Nimehustle kusurvive. Sisemi kwamba yani kusaidiwa ama sema si kupewa mkononi. Wani wanahitaji ile nini? I don't know. Feed spoon. Yeah. Feeding, I don't know, something. Hivyo maana kinachoti kuletewa kitu mezani kwa Kiswahili tunasema. No, for me it wasn't like that. Spoon feeding. Kabisa. It wasn't like that for me. Exactly. Kitu ambacho kilichonifanya mimi ni survive ni hustling zangu, na hustling zangu zinatokana na hapa kichwani. I wasn't that person labda kusema kuhustle maybe kuingia vibaruani na hivi na hapana. Mimi ilikuwa hii. So ilikuwa mpaka kesho. Hustling zangu inatokana na hapa. Na watch your mind. Exactly. By the way, he's a great producer behind this podcast, kwa hiyo tutasema kwamba hustling yake imetokanika na mambo, yani great show where we are all watching. So for my side, I understand. Mimi nitaongelea sana psychological view ya survival mode. Because nime-understand wewe umeongelea survival mode kutokana na maisha ya kijamii. True. Nitaongelea sana psychologically how survival mode it is. Sina kitu ambacho kilicho experience katika maisha ambacho ikasema kwamba like this is my survival mode, lakini toka mwanzo, yani katika mtu ambaye grow up ana expectation kubwa za watu. I feel like ukiwa umepoteza mzee at early age, so Allahumma amin, inshallah, you don't expect much from people. But I will talk on survival mode kwa sababu ni mtu ambaye psychological have been went through phases, so I know, yani kwa perception na psychologically I know how I can address it. Na hicho ndio kitu ambacho I can say. So yeah. Okay. That's right. Lakini unahisi is it like kusurvive kunahitajika strategy gani kwenye kusurvive kwenye kimaisha, kikazi, kinini? I know kuna hizi wengine watakwambia hello, you have to be consistent, you have to be disciplined, you have to have your goals na nini, lakini do you think like there is this yani something ambayo watu kufocus nacho zaidi? Kwa sababu on my side naweza nikasema the only thing ambacho like utumie ama uwe nacho kwenye survival mode ni kwamba you think, yani I mean your thoughts, you have to think juu ya maisha yako in whole, na hisi pale ndo unaweza kuactivate kwanza ile survival mode yako. And I don't know kama ni hustling, wengine kama ni kwenda mashule ama whatever. Kwa sababu kwa your definition, I'm not trying to crush you. Tukiongelea survival mode, hata wizi pia survival mode. Mtu kaamka hana pesa, they cannot work. Yo, he's not inspiring you guys kuingia kwenye wizi. Anasema definition and how people are surviving out there. How, yani, let's say how everyone try to understand. Exactly. You get it. So survival mode, hata mwizi ana pesa, ile ndo njia yake kwamba mimi niibe, this is me surviving, this is my surviving mode.
we can identify or we can describe this define this in a different way education kijamii psychological. We get to your part ambayo unahisi kwamba mimi I don't blame people. I'm gonna give you this. Unakuta mtu kazaliwa peke yake, no peke yake, kazaliwa yeye ndo mwanamume. Ana ndugu zake wadogo, wazee wake pengine hawako pamoja, yeye ndo mtoto wa kiume. Mtu kama huyu anaona shida za nyumbani. Na yeye mwanamume ukiona mama yako ana struggle to eat na kwa nini? Unafahamu? So mtu kama huyu akatoka akaenda, let's say akaiba or find any haram way, hii ndio survival mode. Na mtu kama huyu, as much as I'm not trying to say it's okay, huwezi kumhukumu kwa sababu people in the end of the day they need to put their food on the table, they need to eat, you get it? So mtu kama huyu, lakini sasa hapa tunarudi pale survival mode. Wewe survival mode yako ilikuwa I cannot go and steal, I need to think of something that's exactly. Well, this is the positive survival mode. Lakini okay, someone else know hapa watu they sell weed, mimi nitauza weed, I will get money. Oh, sasa you read my mind, brother. I was thinking like nowadays youngsters wengi survival mode wanaotumia ni a shortcut. Na shortcut ina mambo mengi sana shortcut na mambo mengi like hiyo it's illegal. Kwa hiyo tusiseme kwamba it's not a bad thing, it's illegal, kwa hiyo it's a bad thing. It's illegal, and it's risky. El Pablo 101. It's risky. Kwa sababu utakuwa kila wakati like wewe wasiwasi, tuna wasiwasi wako nini? Popo. I feel like those people want ujasiri, yani kwa sababu pia maisha yana push watu kufanya hivyo, so inakuwa ujasiri. It's all about risk taking. Ndio tunaongelea survival mode. Ujasiri tusema I don't know, perceptions ziko tofauti. Kama unasema umeona vingine, mwingine ataona vingine. Mimi nitaongelea survival mode based on say, kwa mfano kama wewe mzee udeti mtu relationship, huyu mtu mwanamke let's say huko alipotoka akawa cheated au pengine kaumizwa sana, utapokuja naye wewe survival mode itakuwa nao mwanamke ya kwanza hatakuwa mtu ambaye how should I say, hatakuwa mtu ambaye anaamini watu. Kwa hiyo mtu kama huyo anapokuja pengine anasema anaweza akakaa kwako wewe lakini akakutishia kuondoka, akakutishia mambo ya kuchiti yani, so huyu mtu survival mode yake ni kujiprevent yeye asiwe cheated. Okay, if you get what I'm trying to say. And do you think kwamba anaweza kaingia na kuexpect mazuri kwenye and that's the problem, living with this kind of person inakuwa hard, very hard, kwa sababu lazima wewe kazi yako ujieleze na binadamu. One thing that I'm tired of is right now I'm really not explain myself. If one thing we could agree on, I'm really not a good person when it's come to explanation. Why should I make you understand? If you're my person, why should I make you understand me? You have to, kwa sababu mwisho siku bila hivyo tutakujuaje? Lakini still nowadays inavunja moyo. Naongelea from experience and everything. And people are really into getting validation or explanation. I don't know. If you know a person, just get the idea from them. Lakini watu wako more kufanya ujitetee, ujieleze na vitu kama hivyo. So like hivyo. Man, that's... Can I ask you something? Katika maisha ni mwako. Yeah. Wewe ukiangalia, yani kwamba have you noticed kwamba pengine in your group of friends kuna mtu yuko na survival mode, either katika urafiki ulikuwa yani how is their survival mode in the friendship or in the relationship, katika stories zake, yani have you noticed kwamba huyu anaishi kwa sababu yuko na survival mode, so anahashushi guard zake down kwa sababu anaogopa kuumizwa? Have you ever noticed one among your friends or anybody? I'm one of them. You talk about relationship wise now. Yes. Not to come to your perception. Yeah, sure. To be honest. Niko, yani survival mode yangu iko 10/10 kwenye mahusiano nowadays.
Is it because I'm very careful. Is it because you were hurt previously au huamini? Maana inaweza kama it's the same thing kuweko hurt na kuwa nini, lakini is it because you were hurt previously au huamini? Yani what lead to that? I used to be this person ambaye I believe in love. Mia over mia. 100 over 100. Yani sina any doubts yoyote kwenye mahusiano. Nilikuwa like I believe in my hopes and everything. Lakini and that's a good feeling and nobody should tell you otherwise. It's for our generation make it love. Kwa hivi hizi unazokutana nazo hizi karate 2-3 boxing hizi unajikuta sio kwamba umetaka, sio kwamba unataka uwe naweza nikasema cold hearted person. Hutaki kuwa hivyo lakini inakufanya uwe. That's the survival mode. Inakufanya uwe. Again, that's survival mode. Inakufanya uwe. You are guarding yourself for not being hurt like a previous kabisa, time. Kwa sababu like you on survival mode, especially on a relationship. Mimi huwa na tabia kwamba okay, this one is different from others. Kwa hiyo haiwezekani. It's going to be something else. You remind me, kwa kuna mwanamke I used to date, kwa namuita sa different piga tukio. Ya tayari, tuendelee. Sinaambia umemsave wewe sa different. Umenikumbusha Pato Ranking. I think you get it from Pato Ranking. Sa different. I used to love the song. Sa different kan piga tukio siamini. So me survival mode yangu sasa hivi naweza nikaita hiyo cold hearted, which is like I'm not a cold hearted person. Lakini no. I'm very careful sasa hivi and najikuta kwamba I'm sorry to say this lakini it's going to take time for me mpaka mtu nikiweke kwenye ile sehemu ya kwamba okay unampata yule Halim ambaye, and this because you have been cheated on. I've been cheated on. Binafsi nimefanya makosa. I've been through ups and down na nini. So many things led to this Halim sasa hivi. And I don't regret kwa sababu bila mimi kupitia hiyo misukosuko na kujifunza nisingekuwa mimi sasa hivi. Which is the version of me right now. It's better than the previous version of me iliyokuwa nyuma. I'm telling you. Okay, I get you. So, in my defense, I will talk more about survival mode kwenye friendship. Okay, kajitetea. Because I don't know, yani, I'm not sick ubaya, lakini nafikiria bado sijakuwa na survival mode ya kwenye that sector when it comes to love. Okay. And I'm not saying kwamba I'm bragging also, lakini I feel like, okay, yani sipo huko, lakini sometimes kibinadamu ile mtu kwamba ile protection kwamba mtu asijaka, it's not about kukuhurt, even this random disrespect. Yeah, exactly. I'm trying to, hiyo kitu ambacho hiyo kama binadamu unapitia. Yeah. But me nitaongea on survival mode ya friendship. I used to be a person ambaye you call me I show up. It doesn't matter at time, man. Friendship. Big up to that, my brother. I show up. Jambo lako utalifanya. Lakini sasa, and then I come to realize, are these people, yani, like you're doing too much. Yeah. Inafika stage unajihisi kwamba I'm doing too much. Kwa sababu wewe mtu unamweka top shelf, yeye anakuweka sandals za mlangoni pale ukifika. And then you wouldn't even know kwamba sandals za mlangoni kuna domet lile la mlango ukifika, unajua in a room kuna chumba. Usikubali kufanya sandals za mlangoni. Kuna domet zile flip ufike hata kwenye top shelf. So you top shelf kwa sababu you could show up for a person and then haiko hivyo. Na sometimes you can be a friend to a friend more than you are friend to you. So mimi sifikiri kwangu kama ni survival mode. If I say if it's survival mode, it means I'm hurt. No. I wouldn't say it like that. Well, it's not being hurt to a human being. Yeah, though. I get it. No, pengine lakini so kwamba that's something that made me so cold. Shafahamu. For me it's more of like kwamba okay, so these people like this lakini I'm not going beyond and above for anyone. And then I feel like that's it. No, na si jambo baya. It's just a human nature. Binadamu ndo wako hivyo. Yani tunatakiwa tupite hivyo ili tusome, ili tusiwe na zile expectations vile kwamba tusirely too much on people. Na hizo expectations ndo zinaua. Zina kwa sababu unavomchukulia mtu, lakini people are who they are, na more percent kubwa ya marafiki wako hivyo. Lakini sasa kinachosaidia wewe mwenyewe let me know first step. Yani kama zamani my survival mode sasa hivi, kama zamani ilikuwa ukifiwa naweza nikaja kwenu siku 3.
Sasa hivi my survival mode ni kuja kwenu muda wa maziko mi kuondoka. Lakini pia nahisi pia na kutokana na harakati nazo sometimes yeah. Lakini asikwambie mtu bwana, if you are true to your friend, if you're real, like hivyo top shelf utakaa bwana, kazi ineka. No, I feel like this come from a place kwamba umepitia vitu vingi. Exactly. That's what happened. Kweli kabisa. Lakini kweli sometimes inakuja mtu wako anakuwa kidogo, you feel like I should be there. Really kweli. Yeah. So I know people out there like we are going through some things, lakini tuwe tunapendana, honestly speaking, tuwe tunapendana kwa sababu hujui yule mwenzio anakuchukulia. By the way, I love you say honestly speaking. Maana kuna watu kusema honest yalo. Honest. So, umenikumbusha kipindi. Honestly speaking. Umenikumbusha kipindi tuko wadogo, tulikuwa tunashindana mimi na my cousins. Kuna ambao tulikuwa shule tofauti. Kuna ambao ile honestly wanasema ho, wanasema ile h wanatamka ha, yani you know in French the h in French, or let's say hospital, is la hôpital. You remove the h on a French. Okay. He's a doctor, anajua Kifaransa hapo Kichina usimguse. They don't pronounce the h in hospital in French. Tupe vitu vya Kichina. Atupe kidogo. You've been to China, right? Yeah, I've been to China. Huwezi kuamka. I have lived in China. Been to China is very underestimated. I have lived in China nearly 8 to 6 years. I don't know, nearly 7 to yeah. That's the third part thing. And we're speaking about China, that's the place where I was on survival mode. Half of my life. Because I was just living, far away from home, meet friends, tafrani na marafiki. Okay, said survival mode. Survival active mode was like huge. Sasa pale, if you ask me about survival mode, I feel like I will have a sound point to say. Right now, I'm in my peace era, man. I'm like, chill. But that was a proper survival mode. And it was so... Si kitu kibaya, lakini ile China, maisha ya China, how the life is, mbali na familia. Unaona kama watu wanakula kuku tu. No, it's not like this. Psychological pia inaumiza. Kwa sababu you are young. People don't show the good, the sad part. Sad part, exactly. And why do people don't show those kind of parts? Unajua zile ndo zina motivate mwingine. Ndio kila mtu, unajua jamii yetu pia haijajenga kuweka open vitu hivyo. Kwa sababu like imeamini kwenye kuweka I don't know how should I say, mambo mengi Tanzania mimi naamini yanachukuliwa kwamba siri kwa sababu if you see unaweza kupost kitu random tu lakini watu wakachukulia too deep. So jamii yetu ndio. And I think I have those kind of people. So kwenye my surround most of African families are like that. Wow, mambo madogo yanakuwa exaggerated. Mimi nasema every day 99 over what I post mtandaoni has never been serious. My surrounding you. So people like, if we speak about China where there was survival mode, kama ulivyosema chuoni experience. Nafikiria watu vijana wengi tuko chuoni tunakuwa tuna experience survival mode. Kwanza financial pesa inaweza ikawa so ndo kubwa, which alhamdulillah me I never had a struggle, man. It was a proper. Mashallah, Allah kubariki kuzidishie. Lakini survival mode ya ile kwamba naishi na watu different habits unajua ile cause si kwa ubaya, my city ilikuwa hakuna watu ambao wako exposed sana. Watu wengi ile big time. So I was highly exposed. Kwa hiyo ile survival mode ya kwamba being myself in that city and all that ilikuwa hard. Lakini I think it's a good experience for that you in your life. For me it was really good. I've learned a lot. Baadaye tena nikawa expect ndio unajua vitu when things happen, even expectation issues napotea kwa sababu Arusha soma. So like Yo guys, so there you have it. The survival mode. So whatever you do guys out there, find a way to survive, lakini iwe nzuri. Choose the right path. I know we're struggling out there, we're hustling na hivi na vile, lakini make sure survival mode yako ni nzuri ili sije kukutia risk wewe, kukuathiri wewe na familia yako and everything. Nitakuwa mnafiki nikiwa sijaliongelea hili swala. There've been this issue ambayo trend juu ya vijana wenzetu out there. I don't know if you own and stuff. Easy sex tapes and stuff. Yo, when is this so normal? Things going to end? I mean, like, see you when I was growing up,
kipindi hivyo wadogo I na nini remember. kwenye 20s and stuff, hakukuwa na hivyo Yani, I remember things mpaka like, the first sexy tape I remember in Zanzibar, it happened 2012. Yeah, it's not okay because mtu namjua, so it's not okay kutaja. That was ambayo ili trend Zanzibar, watu wakaijua. That was lakini sasa hivi imekuwa ni kitu ambacho it's like fashion sasa hivi, like wanaweka and then kwa sababu highly exposed ya mobile phone, highly exposed, and nobody's safe and nobody's perfect. Let's not, I mean, swali linalojiuliza mimi, let's not no, sorry, I'm blocking whatever. It's okay. Let's not judge. I just want people, specifically Gen Z, you have to be very careful. Gen Z ana moto. So I feel like hakuna mkamilifu katika hivi, alafu nafikiria most of the time when people record this stuff is because wana believe hawa watu. Say what goes in your mind. Unasema vipi what gets in your mind? So like najiuliza, who is the person ambaye responsible wa kuweka vile hewani? Is it sana inakuwa musika the guy ama the you'll be surprised ya mambo watatu wazima wanafanya, man, just like vijana wako reckless. I know sometimes wanafanya for fun wenyewe, mimi nahisi like, lakini mimi nahisi for it, yani kwa mfano yeah, that was my point. Kama you wanna see the moment, it's very understandable. Record actually hatushawishi, it's just kama ndio kwamba lazima ufanye. If you still kwamba I have to do this, yani record baada ya muda and then like delete it. Futa. Delete it because it's very risky. Most of hivi vitu vinakuwa release. Unajua hata tunapoona unakatazwa jambo kama vile ndo mtu unafanya jambo ukatazwi moja kwa moja. Unakatazwa moja kwa moja. Bwana usifanye hilo moja na tambua bwana acha hivi. This is what we're trying to say kwamba bwana umeshindwa, unataka wewe lazima ufanye. So fanya, ni siri wewe na mtu wako, futa, kwa sababu kuna accidents happens, right? Mmesahau kufuta, simu tunazimana, especially sisi wanaume hatuna nini, hatuna tabu. Kwa mwanangu hapa simu kachezea wengine marafiki zako ni wanafiki bro. Wameona ile, wamejitumia wao kimya wanataka kukuchafulia wewe ama wanataka kumchafulia yule mtoto wa watu. Wako vulnerable kwa vitu hivi kwa sababu either watu wanaotumia wanakuwa wana kisasi nao, pengine hawezi kuhandle hiyo. So we're talking again about survival mode. Kama pengine unakuta mtu pengine kashaachwa na mwanamke, they have the video, they cannot deal with that, definitely they're going to release the video. That's the survival mode. Naongea na wewe ambaye una post kitu kama ile. Unafaidika na nini? What's the benefit that you're getting from people have doing kinky such thing? People wanna kinky. People wanna voyeurism. Hey, unafaidika na nini? Watu wana voyeurism. Unapomdhalilisha mwenzio unafaidika na nini? No, hivi vitu unajua nikwambie kitu kimoja. Yani I'm not trying to defend this. Lakini hivi vitu vinaenda na wale watu wenyewe na zile wanahitaji imizuka yao au vibes zao. Shafahamu, pengine that's part of mapenzi. People get vulnerable. Watu wengine wale, kwa sababu pengine mtu anaweza kawa huyu yuko comfortable ka record sex tape, lakini kuna wengine wako comfortable wanahonga. So this is like a idea of how to make it comfortable. Lakini the whole idea where wanafunzi bado wako chuoni recording sex tape is so traumatizing, na career yao pia inakuwa very mimi nahisi hivi vyombo ambavyo vinasimamia hizi issue and stuff, kwa vile imewekwa kwamba mwanafunzi wa chini like secondary, yani wa skuli wale ndo kuna sheria kali like ziwepo na sheria za there's a huge freedom in a university. Ilo nahisi pia nalo litatizo. I feel like this is a problem. Kwa sababu unaambiwa watoto wengi ni mtu mzima unajielewa, of course ni mtu mzima unajielewa, lakini kuna kitu pia a lot of things zina happen vyuoni, a lot of things, na pia mnashusha thamani ya vyuo. Exactly, kwa sababu ikija haiji kwamba kwa mfano haiji yule alorekodi, inakuja, sorry I'm using mfano mbaya, pengine mwanafunzi wa chuo hiki, mwanafunzi wa chuo hiki, so the university, that's how it be known. I remember by the time kuna videos zilitoka za skuli fulani, bigger school in Dar es Salaam, yani yuko all on Twitter hivi, and my auntie wanted to take watoto wake wakasome hiyo school. Everybody in my family was like, no, I said kusoma, but I was like, no,
I feel like I would never worry if kama hawa watafanya hivi kwa sababu how well umekuwa raised. Japokuwa kule kuna vishawishi vyake, huwezi ukasema vipi, ushafahamu. So when ile, yani I'm trying to say the effects come after hivi vitu vimekuwa linked, ushafahamu. Hivi vitu vimekuwa linked, yani vinakuwa vina athari kubwa and people get, I think kwamba it's confident. Nafikiria jamii, we can blame it on Kim Kardashian because she become rich from the sex step. So I think that's where people get it. So follow those kind of people. So honestly speaking, kwa sababu wengi watasema just mtu kawaida, mimi najielewa, lakini kitu ambacho nimekuja kugundua kwenye maisha, the more unavyofollow yule mtu, the more unavyoangalia yale matukio akilini mwako, inakwenda vile vile, inaadapt inakwenda unajikuta mwisho wa siku like kila unachofanya ni the same na yeye, without you knowing kwamba bwana wewe nimechange, nimeadapt mazingira ya mtu fulani ama nimekuwa kama mtu fulani, unakuwa hujui. That has to be said. Wazee wako very na open conversation na watoto wao, na hasa sasa hivi Gen Z kabisa. Because these people can hatuwalaumu sana Gen Z, lakini ni kipindi ambacho kimeleta hiyo. I have never seen people wana confidence katika generation kama Gen Z. I feel like for us, me millennium, so it was different kwa sababu mimi pia millennium najitetea I feel like kwa sababu watu walikuwa wamelelewa wanaogopa wazee wao, how they were raised. Right now people are full confidence. Ndo hayo mambo ya nini, wana ma psychologists, wana trauma, wana ma delusion. I'm not saying these are not really things, they really are, lakini the whole Gen Z generation take it in a wrong way. Kwamba they have hawana fear. They're not scared because everything is neat. Lakini pia I don't blame them kwa sababu percent kubwa ya michezo nayo siku hizi nayo wanayojaribu kuonesha, it shows that's the system lifestyle ya watu. Kwa hiyo I'm not gonna completely judge them, but I understand ni ile perception ya maisha iliyokuwepo lately. So watu wengi wamekuwa na hiyo tendency. So that's all for na agree to disagree. Unahisi ama it's not a question actually, like it's like I agree to disagree, like millennium na Gen Z ukiambiwa uchague like ndo unataka uzaliwe sasa hivi uwe katika generation ipi? Stick to millennium regardless, man. Come on, man. This Gen Z out here, they are doing things. Ukiacha kwamba they are being too much, lakini umeona kwanza tuje kwenye let's masuala ya fashion, masuala like technology stuffs na nini. I think Gen Z are good. Millennium we just tunabaki kwa millennium. No, I feel like perception tu wanajitetea. No, where kuna this random video I posted and then like this kid nafikiria Gen Z goes like, oh, millenniums are copying our style. What are these people wearing? These people wearing baggy. Baggy has been there back in the 90s. Skinny jeans. Lakini wasn't kama sasa hivi. Sasa hivi mimi nawapa Gen Z na hapa kwa masuala ya fashion and stuff. Sasa hivi they're good. I'm ukikompare na tulivyokuwa tunavaa sisi kuchomekea ndani na vipenzi na socks. Interest yangu ya kifashion. Interest yangu ya kifashion imepungua. But I have to dig to it ili to understand. Ngoja tutaenda kumwangalia kwenye Instagram na Facebook huko picha zake. No, I'll block Facebook. Hata sijui account yangu nimeshai delete Facebook na Instagram si post anymore. Lakini tunakumbushana kwa sababu nimesema Instagram, do not forget to follow us in all social media platform. Anza na YouTube at the Coach Podcast TZ, lakini pia unatakiwa uende on Instagram the Coach Podcast TZ, unatakiwa uende on Twitter and everywhere ni the Coach Podcast TV. As we are about to close our today episode, I want you all to be prepared. Our next episode tutaongelea much stuff concerning to raising Gen Z. So chances that's interesting. Chances are tutaleta mzee wa mtu. I'm just joking. But we're going to talk about how the Gen Z wanna surviving kutokana na how we talk about this, and then we feel like
we need to see the difference between Gen Z and millennium. Yeah, Yani how the growth is yani difference by now. Imekuwa debate kubwa sana all over the world. Si yani ipo naweza kusema ipo kifili zaidi lakini I think we really need to talk about how Gen Z wana nini, so probably unajua wanahisi kama tunawakandia sana Gen Z. No, it's really they are nasty. I'm not going to say it. I've been saying this for years on my Instagram. I can say them to their face. Hello, Gen Z are nasty. Hawaogopi. Yani me the confidence. It's a confidence for me. Kama wanavyosema. It's a confidence for me. So so our next episode we talk about Gen Z and the millennium. Yani the raising of watu walolelewa ki-Gen Z na raising wa millennium. Yeah, so I think it's a great topic, guys, and you have to choose. You don't want to miss this topic. Yeah. Exactly. So it will be our next episode. Yeah, kwa hiyo tunahitaji wote subscribe, to follow, like be ready, show some love and support, share as much as you can. Exactly. Kuna video zamani ya Zari alikuwa anarekodiwa na Diamond, mwambie rafiki yako amwambie rafiki yake, kwenye show moja ile. So I think Diamond are forever. Na on behalf of related to that video, mwambie rafiki yako amwambie rafiki yake. Muangalie The Coach Podcast. So mulikuwa na mimi Abdul Halim Hafidh Hassan, or you can call me Halim, pamoja na Abdul Rahim. Call me Mapete. A-Square. A-Square. Yani tuko katika process za kupi square. You think we can do that? Yeah, for sure we can. It can be done. Everything is possible, man. Yeah. Everything possible. Tuko tuna survival mode. Survival mode ya kutosha. Yo. See you on the next episode, guys. Today was fun. We out.